nenda nchi nyingine tofauti. So lazima uende Ulaya, so lazima uende Marekani, so lazima uende Asia. Lakini kuna nchi zingine za Afrika unaweza ukajisikia ukaenda Namibia, nenda Shinyanga. Mbona kama nimeharibu sana Shinyanga? Nenda Iringa, hata kwenye shida na raha. Umeona, sio wakati tu wa raha kubeng ndo tuko pamoja. Hi, sweethearts, mambo. We're back again. Nimerudi. Episode yangu ya kwanza, tangia niondoke. Ninapenda jinsi video zangu za Kiswahili zinavyoenda. Yani, ninapenda. Zina views ambazo zinaridhisha. Sio mbaya. Asante kwa wale wote ambao wanaangalia video zangu. You guys are amazing. Nawapenda sana. So, leo nimekuja na content ya Kiswahili. Ila, maajabu ni mengi. Ila nimesema, nitengeneze content. Kuna necklace ambayo nilikuwa nataka nivae. Kwa sababu yani nimeanda mara nina silver, mara nina gold, mara ni yani niko hoi hai. niko juu chini. Sasa necklace ninazo, lakini nikaona nisilete rangi tofauti kwenye mandhari. Kwa hiyo nikasema ngoja nije kama nilivyo. Sijui nitakuwa comfortable na haya mabega. Sijui nikavae necklace. Let me go look for a necklace, okay? Nakuja. Kuna necklace particular nilikuwa nataka nivae. Unajua bwana, mimi ni brandi. Ah, shorts zangu sana kwa Shafii. Shafii the brand, eh? Ah, yule kaka ananichekeshaga sana. Yeah, ananichekesha sana. Especially bodaboda. Nye, bodaboda wangu mimi, eh? Ah. Hapana, kwa kweli. Yani, ananipelekaga kwenye kituo cha mafuta. Yani, nimevaa zangu nimependa, sasa anawazaga. Anaponipeleka kwenye ile kituo cha mafuta, uoga ni anawazaga nini? Na ameshapiga ruti. Sasa najiuzaga ni kama mafuta ya bukubuku. Au anaga wateja. Nashindwa kuelewa, lakini najua ana wateja wengi. Nimeshamtagi, nimeshamwambia. Kwa sababu mimi hiyo pepeta yake sipendi. Sipendi kwa hii ring inabidi sanieke pembeni, maana itaniharibia video yangu. Hatimaye mmeniona jinsi ninavyojiandaa. Walau, nilikuwa nataka nivae necklace kutoka kuna necklace nilinunua. Rafiki yangu ana duka lake. Like, kwa I wanted to really really wear it, lakini sinajua necklace ile mtu ambaye hujazoea kuvaa vitu vingi, so mbona hujazoea? Mimi nilikulia shuleni, kwa hiyo hizo mambo nilikuwa sina. Kwa hiyo sina, yani najiona niko sawa tu. Yani najiona niko sawa kama sina hiyo hereni, sijui necklace, najiona niko sawa. Lakini sasa kwa sababu utu uzima umekuja, hivyo basi, na mimi mwenyewe ndo brand najiita, hivyo basi, yani bidii nifanyaje? Nikae kama brandi. Sasa nilikuwa na hiyo necklace, nilikuwa nataka nivae, ni rafiki yangu, jamani msupportini naye duka lake. Ni kama mdogo wangu sana, tunampenda. Yes. So that's what I wanted to wear, not this one. Na sio hii, samani kwa Kiingereza. Yani, hii content ya Kiswahili ambayo naitengeneza, sitaki kuweka neno la Kiingereza hata moja. Yani sitaki kabisa. Yani nataka niwe Mswahili, Mswahili, Mswahili hasa. Sasa ndo maana ninataka ni ongee Kiswahili tu. Kwa naongea Kiswahili ambayo natakiwa ongee na Waswahili, mimi niwe namba moja. Kwa ndo nia na madhumuni yangu ya kutengeneza content za Kiswahili. Na ni matumaini yangu kwamba nitapenda Kiswahili changu, ingawa Kiswahili changu ni cha chuga, ni cha dana, ni cha Kiingereza. Kwa hiyo, kwa namna yote mtakavyoita, I hope mtaenjoy content zangu. Ya leo ni mengi.
ya leo ni mengi, ya ninywe maji. Ya leo ni mengi. Shorts zangu za leo napenda ni mpe kaka angu Good Living. Asante sana. Nimefurahi amenikomentia. Mtakuta uko chini angalieni Good Living Nyari mtu mkubwa sana. Kanikomentia, kaniachia comments kali sana nzuri, amazing comments. And pia naombeni wote mnikomentie, nikomentieni chochote. Komentini. Mnajua jinsi YouTube inavyofanya kazi ni hivi. Kukiwa kuna ile tuna ushirikiano kati ya mimi ninayetuma video zangu na nyinyi ambao mnaniangalia, ndivyo inavyoniwezesha watu wengine waone, kwa sababu ni kunakuwa kuna ile kurupushani. Uelewa, namba zangu zina kurupushani juu chini, namba zangu zinasoma hivi hivyo, jinsi mnavyofanya wasanii, watu maarufu mnavyowafanyia, na mimi nifanyeni hivyo hivyo. Jamani, andikeni chochote, likeini, views ziwe nyingi, isiwe hivyo. Anyways, leo nilikuwa nataka niongelee kuhusiana na kutoka nje ya nchi. Umeona, najua watu wengi mnachukulia kutoka yani Tanzania ni kitu kigumu sana. Wengine wanajua ni kitu kirahisi bwana, naweza fanya bwana, umeona. Lakini sikwambie mtu, kama unaona sehemu haikutoshi, haikupi unachotaka, kaanze maisha sehemu nyingine. Yani kama uko da unaona kuna maisha yetu, nenda Shinyanga. Mbona kama nimeharibu sana Shinyanga, nenda Iringa. Anza maisha upya. Nasiamanishi kwamba ndo ukimbie, hapana. Ni sawa sana wewe kuondoka na kuanza upya, kwa sababu mara nyingi naona mtu vitu vimeshindikana, unakata tamaa sana. Hii dunia ina watu yani tuko bilioni 7. Sasa wewe bilioni 7, nchi ziko ngapi? Hata nchi si nyingi, na nasoma political science, sijua kumbe 195. Kuna nchi 195. Tanzania imeshindikana, una uwezo wa kutoka nje ya nchi. Unahitaji mabilioni kwenda nchi nyingine kuanza maisha, na nchi nyingine zinakupa mpaka uraia. Nchi zingine, yani sijasema kwamba ni uache nchi yako ya Tanzania, hapana. Ila nachomaanisha kwamba kuna nchi zingine ambazo zina utakachoenda kukitoa huko, ukirudi baada ya muda, kati ya kile yako imekaa sawa, utakuwa uko sahihi sana. Maana safiri uone, mimi nasemaga safiri uone, mambo ni mengi. Kuna mimi inazunguka inasema, unajiona mzuri, zunguka, nenda huko duniani uone kuna wazuri zaidi yako, my darling. Umeona? Kwa hiyo hivyo, yani vitu watu ni wengi, watu bilioni 7. Embu toka, nenda sehemu nyingine, kaangalie namna. Usione kama vile kila mtu ana hata au wazungu, hata au Wahindi. Hata umeona Wahindi wametoka kwao wakaja wapi? Tanzania. Si unaona? Na wewe ondoka, kama maisha yamekuwa hoi hai. Ondoka, nenda nchi nyingine, kaanze maisha upya, na ninakuhakikishia familia ulionayo nyumbani itabakia kwa familia yako, hawawezi kukataa kwa namna yoyote. Yani si nikwambieje, lakini ndio hivyo. Ukienda sehemu nyingine utapata familia pia, na watu watakupenda. Ndugu yangu, wewe ni wa thamani sana. Simona, wewe ni wa thamani sana. Kwa hiyo usije ukajihisi Tanzania yameshindikana, kwa hiyo ndo basi tena, maisha hayawezekaniki. Nenda China. Wanaongea Kichina, utajifunza Kichina mbele ya safari.
nenda Uturuki. Unaongea Kituruki, utajifunza Kituruki mbele ya safari. Si ndio? Nenda Marekani, ni Kiingereza kinakushinda. Nenda. Utakuta watu wanaoongea Kiingereza huko, utajifunza umuhimu mbele yao. Umeona? Kwa hiyo usiogope kutoka nje. Nishawaambia passport ni kitu cha msingi sana kuwa nacho. Chochote kile kitakachokutoa nje ya nchi, iwe ni biashara. Kuna mtu mwingine hapa anawaza, sasa mimi napenda nchi yangu Tanzania. Kama unapenda nchi yako, utafanya vitu vizuri kwa ajili ya nchi yako. Sawa. Kwa ukienda huko, kuwa mzalendo, tangaza nchi yako. Kirudi nyumbani, fanya vitu vya msingi kuikuza nchi yako, uchumi wa nchi yako uendelee kukua. Lakini cha msingi sana, usibaki nyumbani kubweteka ukiona life is too hard. Move, nenda sehemu nyingine, unapata hela nyingi. Umeona? Toka, nenda nchi nyingine, utapata. Fanya juu chini, utoke uende. Kuna njia nyingi za kutoka nje ya nchi. Wewe, kuna watu wataweza kukusaidia kutoa nje ya nchi. Kuna watu ambao, kuna kazi huku zinazohitaji watu waje wafanye kazi. Apply, jaribu kuapply kazi. Na hata kama hujasoma shule, ninaamini watu wengi ambao watakuwa wanaangalia hizi video ni watu ambao mna elimu kidogo. Na hata kama hauna elimu, lakini una ile, unajua, knowledgeable. Yani una maarifa fulani hivi ambayo yanakupa ujanja. Mpaka YouTube umeingia, my God. Mpaka YouTube umeingia, inamaanisha kwamba yani una ile hamasa ya kujifunza, hamasa ya kujua vitu, hamasa ya kudadavua vitu kwa undani. Kwa hiyo toka, usibakie Tanzania, usibakie Kenya, usibakie Rwanda, usibakie Burundi, usibakie Kongo. Nenda, toka. Yani toka, nenda nchi nyingine. Kuna vitu ambavyo hela utapata na vitu kama hivyo. Umeona? Cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba ukifika huko sasa, fatilia ni vitu gani ambavyo vinahitajika mimi kufanya ili niendelee kuishi hapa kihalali. Umeona? Kwa hiyo ukishajua ni vitu gani ambavyo wewe unahitaji ili uweze kuishi hapo kihalali, fight maisha ndugu. Watu wengi namsikilizaga Shena sana, watu ambao ana uhakika, watu wengi ambao mtakuwa mnaniangalia YouTube soma yangu, kama umeshaikutana na Shena, analetaga stories za watu wengi tofauti, diasporas. Wa Tanzania ambao hawapo Afrika, hawapo Tanzania, wapo nchi zingine huko Poland, Portugal ni nchi, Italy, Marekani, Canada, popote. Umeona? Kwa hiyo analetaga watu wanaongea, na ukisikiliza stories za watu jinsi walivyotoka, you are just like, ni wewe tu unajizuia kuondoka. So my darling, wewe kama ni umesoma shule, na vitu kama hivyo, ukaona ajira hamna na kozi ulizosoma zinakuwezesha wewe kutoka nje ya nchi, my darling, toka Tanzania. Tanzania is not your end result. Kuna vitu vikubwa sana Mungu amekuwekea kwenye mataifa mengine. Yani wewe unatembea na baraka zako. Sijui ushaisikia hiyo. Unatembea na baraka zako. Baraka zako hauziashi mahali. Unatembea nazo na baraka zako zinakufuata. Yani wewe unatembea nazo. Zinaenda na wewe popote pale utakapokuwa. Kwa hiyo wewe usianze kuwaza, omba tu kibali kwa Mungu. Mwambie atakuruhusu uende unapotaka. Ikikwama sasa, hapo ndio ujue Mungu hataki uondoke. Na saa nyingine wewe toka. Kwa msiwe na hofu, msiwe na shaka. Kutoka Tanzania ni rahisi kuwa na passport yako. Sababu zako za kutoka nje ya nchi, zitafute, utazipata. Na saa nyingine Mungu ni wa ajabu. Kuna mama nilikuwa namsikiliza, so binti yule ni mama, ni anaweza kama mamangu au anaweza kama dadangu probably. Alikuwa anasema kwamba yeye jinsi alivyotoka Tanzania, sikumbuki jina lake, I wish I can mention her cause anafurahisha sana. Yani story yake inafurahisha sana. Kwa akatoka Tanzania,
alikuwa hata hana hiyo, ana mkutano, anadai ana mkutano, lakini hata huo mkutano yeye mwenyewe hana huo mkutano. Kwa kafika pale visa desk, akaitwa, wewe come, wewe njoo. Kaenda akauliza, akasema mimi wala na Masai. Yaani ndio maswali, kuna maswali fulani pia aliulizwa, lakini aliposema Masai, aye basi na document ile dada akaacha, visa akapewa, akaondoka. So vitu kama hivyo, yani ni story nyingi ukisikiliza za watu ambao wametoka nje ya Tanzania, inakwambia kwamba usiwe muoga. Watanzania sisi ni waoga. Jamani, mkiona idadi ya wa Nigeria ambao jinsi wametoka nchini kwao, hawana hata 100, my God. Hawana hata 100. Wametoka nchini kwao wakaenda sehemu nyingine kutafuta maisha. Na pia ni kushauri tu, so vizuri kuondoka nje nchi yako. Kwa sisi ambao tumesoma siasa, sio kitu kizuri, kwa sababu, lakini watu wengine wametoka, ila usije tu ukasahau nchi yako. Kuwa mzalendo, kwa sababu hizi nchi zetu tunaziachia mikononi mwa viongozi. Maamuzi mengi yanafanywa na viongozi. Lakini tofauti na samani, kuna hiyo alama inaita yacheni live. Maamuzi mengi ambao watu, yani sasa sijui hapa nilikuwa nishasema, nilikuwa naongea na simu. Lakini sehemu ambayo niliishia, nilikuwa nasema kwamba viongozi wetu mwisho siku wana majukumu mengi. Sio kwamba yamewalemea, hapana. Lakini ni vizuri sisi wananchi tukijihusisha. Ni vizuri sana sisi wananchi tukijihusisha na mambo yanayohusiana na nchi yetu. Tukijihusisha, tukitoa maoni yetu, tukitoa mawazo yetu, hivyo umeona. Nchi zingine zinaweza zikawa zina malengo yake yenyewe, kutanua uchumi wao kivyao, lakini sisi hatujui malengo yao ni yapi. Kwa hiyo wakija kwetu sisi wanataka kitu fulani, tunawapa kwa sababu hatujui nia na madhumuni yao ni nini. Watatuambia ndio vitu vizuri. Siku zote ukiwa unataka kitu kwa mtu, lazima useme vizuri ili uweze kukipata. Si ndio? Ndivyo hivyo watakavyofanya, lakini hatujui effect yake ni nini baadaye. Kwa hiyo ni vizuri kama watu wengi tukiwa na ufahamu, unajua watu wengi tukiwa tunashirikiana mawazo, tutajua okay, je, kuna nini? Hii kubaliwe, isikubaliwe. Hii ni nzuri, sio nzuri. Unaona, kuwe na ule umoja. Tuendelee kupenda nchi yetu. Hata kama tukienda nchi za watu wengine huko, tuendelee kujitambulisha sisi. Kwamba sisi ni, kwa mfano mimi ni content creator. Nimetoka Tanzania. Hivyo nijivunie Utanzania wangu, nijivunie lugha yangu. Ukienda mataifa mengine, mtu anaweza asiwe na ile munkari ya kutaka kujua ni lugha fulani kwa sababu anataka nchi yake iendelee kuwa top number one. Americans wanataka waendelee kuwa number one. Koreans wanataka wawe number one. Kila mtu wana fight for that number one. Kwa nini sisi tunaacha uzuri wetu? Wewe kama content creator unaweza kuendelea ku create kama mimi, unafanya maybe content creation kama mimi, umeona. Endelea kutupa content kwa lugha ya Kiswahili. Kwa nini unaweza kufanya hizi uzuri wote, mbumbo zote, aesthetic and authentic content kwa Kiswahili na ikanoga, ikapendeza, unaona? Ni ile creativity tu inatakiwa iwepo. Kwa hiyo tukienda huko nchi za watu, tusijisahau kwamba sisi ni Watanzania. Tusijisahau. Yes, of course, tumeenda kushinda kwa wingi, si ndio? Lakini bado sisi ni Watanzania. Kwa hiyo tusisahau hiyo aspect. Ukienda huko nchi za watu wengine, yani kwamba ndio umeondoka Tanzania, usianze kuchukia nchi yako. You cannot talk about it. Huwezi kuiongelea kabisa, yani ongelea kuhusiana na nchi yako hivyo. Na huko ndipo vyakula vyetu tu, of course, hatuna ile ulo, ile chakula yetu ile ya ndani, of course tunaweza tusiwe nayo, lakini bado tuna vyakula vyetu ambavyo nchi zingine wao hawana vyakula kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi, kwa mapenzi mengi, tumwage upendo kwenye nchi yetu, umeona. Kwa wewe kama unataka kuondoka nje ya Tanzania, of course ondoka nje ya Tanzania, endelea kutengeneza content kama hivi endelea kupenda nchi yako
kama una wewe kama unataka kutoka toka. Kama unaona ni maisha ni magumu, hauwezi kuendelea, or hata kama unataka yenu unataka kujitanua wewe kama wewe uendelee kuwa unajua hivyo. Jitahidi nenda nchi nyingine tofauti. Sio lazima uende Ulaya, sio lazima uende Marekani, sio lazima uende Asia. Lakini kuna nchi zingine za Afrika, unaweza ukajisikia ukaenda Namibia, unaweza ukajisikia ukaenda South Africa. Wapo wa Tanzania ambao wako South Africa, uwezi ukawakosa. Na ukifika huko basi kueni kwa pamoja, kwa sababu kuna ile wa Tanzania tukifika nje, kuna namna fulani vitu tu tunaachana, lakini sio kwa ubaya. Najua wengi tuko pamoja, lakini sometimes ni vizuri tukaangaliana hata kwenye shida na raha. Umeona, sio wakati tu wa raha kubeng ndo tuko pamoja. Umeona hivyo? Kwa hiyo yes, wewe kama unaona it's high time sasa, haya mazingira nimeachoka, ni vizuri ukachoka nje ya nchi kuliko ukachoka Tanzania. Nienda kachoke huko, ukapigane, pigana vizuri vizuri vizuri, urudi nyumbani ukiwa safe and calm, ukiwa umetulia, just basmisha maendeo. Yes, kama Raisi aliondoka, alikuwa anasema alikosa amani Tanzania, so akaamua kwenda nchi nyingine kwenda kuishi hivyo. Kuna mwingine tena naye anapitia the same same case kama ya Raisi, maybe Vivote. Nampenda the damn Raisi, I love you the most, lakini ndo hivyo. Sometimes you need to move when the same nyingine. Aya, Vanessa Mdee also aliondoka cause alijitoa kabisa. You see? Kwa hiyo ni vitu, ni mind hii, akili yetu inahitaji sometimes kupumzika. Inahitaji utulivu ili uweze kuendelea na vitu. Umeona? Sa nyingine, yani pale ulipo, especially kama ni mtu maarufu, sometimes unahitaji kutulia sehemu tulivu ambayo haita kukupa kurupushani. Kwa hivyo hivyo, hata wewe mtu wa kawaida ambaye sio maarufu, kuna utulivu unautaka, then toka nje ya nchi, naenda struggle utakayokutana nayo usiogope. Maisha ndivyo alivyo, maisha ni kupambana, lakini mweke Mungu wa kwanza. Mwana, mweke Mungu wa kwanza, kila kitu kitaenda sawa, kila kitu kitakuwa sahihi. So mimi sina mengi kusema, kama nilivyowaambia, nimekuja tu kudodosana na nyie, kuambiana kwamba nimerudi na content yangu ya Kiswahili ndio hii hapa nimeishusha, but I promise you next time nitakuja na vitu madini mazuri zaidi, story nyingi zaidi. Lakini nimeupload vlog na wakia mgependa kuangalia, kwa mtaangalia vlog. Najua nilipokuwa Tanzania nilikuwa na shida sana na internet, so internet inaweza ikawa kasheshe, sioni shida, ndo maana najitahidi kutengeneza content chache chache mpaka huo wakati ambapo mtakuwa mna internet, tutakuwa tuko vizuri. Asanteni sana, maana nawapenda sana sana sana. Tuonane tena wakati mwingine, majali wa Mungu. Na tusiache kutengeneza content za Kiswahili. Kila mtu ambaye anataka kutengeneza content, jamani, ni rahisi. Unahitaji tu kamera, simu yako, na anza popote pale unapotaka kuanza. Anza. Haijalishi, yani unakuwa kadri jinsi unavyozidi kufanya. Chukua maoni ya watu, jinsi watu wanavyokuambia, chuja na zako pia. Umeona? Afu fanya kile unachotaka kufanya. Mwisho wa siku utatoka very sharp, very very sharp. So bye guys, till next time. Nawapenda sana. Bye bye.